Mashabiki waliofika katika bustani ya Uhuru walijionea madereva wa Kenya na mataifa mengine wakionyesha umaarufu wao wa kuendesha magari ya mbio za magari. Kuna wale waliovutia sana kwa ustadi wao. Ilhali kuna wengine kama vile dereva Issa Mwari ambaye alishtukia amegonga ukuta. Muda mfupi baadaye dereva mwingine Nzioka Waita ambaye pia ni afisa mkuu wa uhusiano katika kampuni ya Safaricom na alijipata katika ukungu wa moshi baada ya kufanya kosa la kimsingi. Dereva Alistair Kavana aliweka muda bora wa dakika 1:07 na kumaliza mkondo wa kilomita 1.6 mbele akifuatiwa na Peter Hosi pamoja na Jasmanga to Uganda, huku Ian Duncan na Mohamed Issa kutoka Zambia wakiwa pia miongoni mwa wale waliofanya vyema. Washiriki wengi hata hivyo walifurahishwa na mwanzo wa mbio hizi. So leo ilikuwa ile kujiandaa tu kwenye gari, uangalia gari iko vipi, iko sawa nini. Kesho ndio taangalia vile rally yenyewe ipo. Kesho ni sisi na barabara na mang'ombe na miti na Masai huko. Hata hivyo ni kisa hiki cha dereva Sudesh Hirani Hakuz. Ndilo lilokuwa kumbusho kwamba mbio hizi hazitabagua wala kuchagua na kwamba kosa lolote dogo litagharamiwa vilivyo. Dereva huyu na mwenzake Adnan Din waliorodheshwa wa mwisho katika kitengo chao baada ya raundi ya kwanza hii leo. Naam, iwapo mvua inaonyesha kwa sasa itaendelea katika siku ya pili ya mashindano haya ya mbio za Safari Rally, basi ugumu wa mashindano haya bila shaka utaongezeka wakati wa shiriki 84 watakapoelekea katika maeneo ya Kajiado na Elbisel hapo kesho. Lakini kufikia mwishoni mwa siku ya kwanza ni dereva Alistair Kavana aliyeweka mwendo wa kasi zaidi katika mashindano haya. Kutoka Nairobi, jina langu ni Sadiq Shaban, nikiripotia runinga ya KTN.